Elimika na Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya upote pa ulipo, na nikukaribishe katika kapu la habari siku hii ya leo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya, ambaye nitakupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nitamwalika hapa No Kasim Stima kwa ajili ya kupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote tupate muktasari wa miongoni mwa machache katika mengi ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Watumiaji wa barabara za Mtongani Kunduchi, Mkwajuni na Kigamboni mkoani Dar es Salaam watarajia kuondokana na changamoto ya mafuriko kufuatia ujenzi wa madaraja matano makubwa yanayojengwa na TANROADS. Wafugaji 16 jamii ya Kimaasai wapandishwa kizimbani na kusomewa makosa 16 ikiwemo kuchoma nyumba za wakulima huko mkoani Manyara. Na katika rubaa kimataifa, watu watatu wafariki dunia kufuatia mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine. Naam, nikukumbushe tu mtazamaji, unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube. Endapo ukiandika Mahasin TV official channel utavinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali. Lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max app. Tuanze kwa safari ya kapu la habari tukianzia huko mkoani Dar es Salaam. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS imetekeleza ujenzi wa madaraja makubwa matano katika maeneo ya Mtongani Kunduchi, Mkwajuni na Kigamboni mkoani Dar es Salaam, hatua inayotoa suluhisho la kudumu dhidi ya changamoto ya mafuriko iliyokuwa ikiathiri wakazi wa maeneo hayo kufuatia mvua kubwa za El Nino za mwaka 2023-24. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, mhandisi Alinanuswe Kiamba, amesema miundombinu hiyo mipya imejengwa kwa viwango vya kisasa ili kuhimili maji mengi na kuhakikisha mawasiliano hayakatiki tena wakati wa masika. Ameyataja madaraja hayo kuwa ni pamoja na daraja la Mtongani pamoja na barabara za Maungio zenye urefu wa kilomita 1.2, daraja la Mkwajuni, daraja la Kigogo pamoja na barabara za Maungio kutoka Ilala Boma hadi mzunguko wa Kigogo. Madaraja mengine ni daraja la Kisalawe na Amani Gomvu lilopo wilaya ya Kigamboni na daraja la Nguva lenye njia za Maungio mita 300. Miradi yote ya dharura imeanza mwaka jana na inakamilika mwaka huu mapema. Kabla mwezi Machi ya kwa yote imekwisha kamilika. Kwa hiyo tumekwisha kamilisha kwa kiasi cha 85 mpaka 90 baadhi ya madaraja mengine. Jumla miradi hii ya dharura pekee ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitupatia katika mkoa wa Dar es Salaam ina jumla ya bilioni 71, miradi yote mitano. Kwa hiyo ni fedha ambazo zilikuja kwa ajili ya kutekeleza miradi ya dharura ambayo kwa kweli ilikuwa inasumbua sana kipindi cha mafuriko katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunaamini masika ya mwaka huu hata tukuta tena chini ya daraja. Ujenzi wa miradi hiyo unakwenda sambamba na usimikaji wa jumla ya taa 206 za barabarani ili kuongeza usalama kwa watumiaji hususan nyakati za usiku. Kwenye kila daraja kutakuwa na taa na kutakuwa na vivuko, njia za kupita kwa miguu. Kwa hiyo tumezingatia hatua zote za usalama katika miradi hii yote ya dharura. Wito wangu kwa wananchi, tuombe miradi hii imetekelezwa kwa gharama kubwa sana. Tuombe ushirikiano pamoja kuilinda miradi hii ili iweze kudumu, kwa maana tutaweka mataa, tutaweka vyuma, guardrails. Tunaomba ulinzi shirikishi ili haya madaraja tunayojenga na barabara hizo tunazojenga ziweze kutusaidia kwa kipindi kirefu pasipo kuwa na uharibifu au wizi
wa hizi thamani za barabarani. Ujenzi wa miradi hiyo ni mwarobaini ya adha ya changamoto zilizokuwa zikiwakabili wananchi na wakazi wa maeneo hayo. Kwa ujenzi wa daraja hili na namna alivyoboresha miundombinu, nashukuru na kuona kwamba madhara yaliyotokea kipindi cha nyuma hawezi kujirudia tena. Chemba nimeona wameweka za emergency, hata kama ikitokea daraja likizidiwa kuna chemba ya kutolea maji, ambao mwanzoni kutokana na kukosekana hizo chemba kulipelekea daraja likameguka. Kwa hiyo kukawa hakuna uwezekano wa watu wanaotoka Kunduchi kwenda Ununio kupita. Kwa sasa tunashukuru maji hata tusumbua tena, maana daraja limewekwa juu. Tunashukuru. Kipindi cha kwanza ilikuwa wakule avuke na wakule avuke. Tulikuwa tunakaa kama masaa 4. Baada ya masaa 4 yakati maji kidogo, lakini kwa sasa daraja limenyanyuka vizuri. Shukuru mama amefanya juu chini na wakandarasi wake, na washukuru chochote kile walichokifanya hapa. Mkoani Manyara, watu 16 ambao ni wafugaji jamii ya Kimaasai wakazi wa kijiji cha Ropezi katika halmashauri ya wilaya Kiteto mkoani Manyara wamepandishwa kizimbani na kusomewa makosa 16 ikiwemo kosa la kuchoma nyumba 15 za kulima pamoja na kuharibu mali zao. Kutoka huko mkoani Manyara, Mohamed Hamadi anakuja na undani wa taarifa hii. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka wa serikali Jeremia Kasanda, ameotaja washtakiwa hao kuwa ni Bonge Manjira, Robert William, Emmanuel Osupat, Parmei Ndapai, Orgelau Kiroya, Lasaigor Ndapai na Sangwa Ndapai. Wengine ni Manaya Kone, Leyo Nyaroi, Kalayai Lele, Lesimba Le Papa, Filipo Papa, Paresoi Pale, Samuel Moses, Mbatian Lele na Kapsha Tapari, wote wakazi wa Olatepes. Kasanda ametaja makosa yaliyofanywa na watu hao wa jamii ya kifugaji Maasai kuwa ni kuchoma nyumba 5 za wakulima wakiwa shambani na kuharibu mazao yao kwa makusudi kisha kulisha mazao ya wakulima hao 26 wa kijiji cha Olatepes akiwa shambani wilayani Kiteto. Aidha, mwendesha mashtaka huyo serikali akiwa mahakamani hapo ametaja mazao yaliyoharibiwa na mifugo hiyo kwa makusudi kuwa ni mahindi, mbaazi pamoja na alizeti. Amesema makosa haya ni kinyume na kifungu cha 319A kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2023. Mengine ni kuharibu nyumba kinyume na kifungu cha 326 kifungu kidogo cha kwanza sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2023. Hata hivyo, watuhumiwa hao 16 walipoulizwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Boniface Liamwike walikana mashtaka yao kwa pamoja. Amesema dhamana ya washtakiwa hao iko wazi kwa masharti ya kuwa na watu wawili wenye fungu la kiasi cha shilingi milioni 5 ya maneno kwa kila moja. Hakimu Liamwike ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2026. Nikiripotia Mahasin TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi. Naam, shukrani sana Mohamed Hamadi kwa undani wa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Manyara. Tukielekea mkoani Kilimanjaro, mkuu wa mkoa huo Nuruddin Babu amesema uwepo wa vifaa vya kutosha na vya kisasa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani humo ni hatua muhimu inayolenga kuongeza uwezo wa kukabiliana na majanga ya moto na dharura nyinginezo ambazo zingeweza kuhatarisha maisha ya watu na mali zao. Hilali Sefu Yami kutoka studio anakuja na undani wa taarifa hii. RC Babu ameyasema hayo ofisini kwake wakati wa hafla kukabidhi gari la kisasa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani humo lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.2, akisisitiza kutunza kwa vifaa hivyo ili kuendelea kutoa huduma katika majanga ya dharura. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa vifaa hivi kwa jeshi letu la zimamoto, na nyinyi mlikuwa mnajua kwamba tulikuwa tunapata matukio mengi sana ya moto, ya nyumba kuungua, viwanda kuungua, lakini matukio ya ajali za barabarani. Hasa wakati ule tulikuwa hatuna hivi vifaa, lakini sasa tumepata vifaa vya kutosha, tena vifaa vipya ambavyo tunatakiwa kwenda kuvitumia kwa uangalifu mkubwa na kuvitunza. Aidha, RC Babu ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya kuepukana na majanga ya moto, hususan katika nyumba ambazo kwa kiwango kikubwa zimejengwa kwa kutumia mbao. Tatizo kubwa la wananchi wa Siha na Rombo na maeneo yanayofanana
nyumba zao nyingi unajua ni nyumba za mbao. Kwa hiyo nyumba za mbao kushika moto ni rahisi sana. Sasa tunapopata magari mazuri kama haya ya kutusaidia, na wale wananchi pia waendelee kutusaidia sasa, na tubadilike, baada ya kuendelea kuwa na nyumba hizo za mbao, tuendelee kujenga nyumba sasa za matofali, aidha ya kuchoma ama matofali ya saruji. Na hii inadhihirisha namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa thamani kubwa sana kwa watendaji wetu wa vifaa vikosi hivi, lakini kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Kwa upande wake, kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kilimanjaro mrakibu SF Gadhafi Masud amesema wataendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuwajengea uwezo wa kukabiliana na majanga ya moto. Mtambo wa gharama kubwa sana. Sisi wajibu wetu ni kwenda kuutunza na kuhakikisha kwamba unafanya yale ambayo serikali inategemea tuyafanye. Na yenyewe ni kufanya shughuli za uzimaji moto na maokozi. Lakini kubwa ambalo tutahusika nalo pia ni kuendelea kutoa elimu na kuwasisitiza wananchi wetu namna ya kuepuka majanga ya moto, kwa sababu hili gari la zimamoto ndio inafanya kazi pale ambapo mambo yote yameshindikana. Mtambo umetengenezwa na kampuni ya Iveco, na upande wa vifaa vya kuzimia moto na maokozi umetengenezwa na kampuni ya Nafco, ambao ni wabobezi katika masuala mazima ya vifaa vya kinga za dharura dhidi ya majanga ya moto. Sifa na tabia za mtambo: una uwezo wa kudischarge au kusukuma maji kwa dakika moja, maji yasiyopungua lita 3000 kwa kutumia msukumo wa baa ambao tunasema ni pressure bar 10. Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka kwa mkoani Kilimanjaro. Mkoani Katavi, mkuu wa wilaya Mlele mkoani Katavi Majid Mwanga amewataka madiwani wa halmashauri ya wilaya Mlele na Mpingwe kuwajibika kikamilifu kwa wananchi kwa kuzingatia misingi ya maadili ya utumishi wa umma ili kufikia lengo la serikali kutoa huduma bora kwa wananchi. Nuhu Kasim Stima anakuja na masimulizi ya taarifa hii. Wito huo ameutoa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo madiwani wa halmashauri hizo, akisisitiza kufanya kazi kwa kuzingatia kauli mbiu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kazi na utu ili kutoa haki sawa kwa wote. Yangu mimi mheshimiwa madiwani, hasa wageni, chukueni muda kujifunza serikali za mitaa. Chukueni muda kusoma mnachokifundishwa na wahadhiri hawa ambao wamekuja. Chukueni muda kufanya yale ambayo halmashauri imeandaa kwa ajili yenu. Irudi kwenye kazi na utu ambayo ndio agenda ama ndio ilani ya chama cha, na ndio wimbo ama ndio moto wa ilani ya 25-30. Kazi na nini? Kazi na utu. Tafsiri sahihi ama ya kwanza ambayo naitoa ni kufanya kazi na kuzingatia utu wa mtu. Aidha, DC Mwanga amewataka madiwani hao kushiriki kikamilifu katika masuala ya kijamii na kuzungumzia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ili kuendelea kujenga imani kwa wananchi kuhusu serikali yao. Lakini sisi ndio balozi wa Mheshimiwa Rais katika ngazi ya kata. Tukamsemea Mheshimiwa Rais, tuseme yale yote ambayo yanafanyika katika eneo letu. Mheshimiwa madiwani, tukiulizana wenyewe hapa, wapo ambao hata kwenye kata tangia kura za maoni zimepita hawajawahi kurudi tena kwenye kitongoji. Na hii si kwa wachaguliwa tu, hata vitu maalum, kwani mkipita kuzungumza na kina mama kuna shida gani? Naam, kwa lazima turejeshe utu kwa wananchi, kwenda kuwashukuru kwa yale ambao wameyafanya kwa kuwapigia kura, na kupigia kura Mheshimiwa Rais kwa kura nyingi ambazo zimesababisha mkuu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, mkufunzi kutoka chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Petro Nziku, ameelezea lengo la mafunzo hayo kwa madiwani ikiwemo uwajibikaji kwa kuzingatia sheria na kanuni za utumishi wa umma. Ni kuwajengea uwezo heshima wetu madiwani kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu yao ipasavyo, na kuna mada nyingi sana. Tuna mada za sheria, tuna mada za maadili, tuna mada za majukumu na nini. Lakini kikubwa, mfano, tuna mada moja ambayo inahusiana na masuala ya mahusiano yaliyopo kati ya serikali kuu na serikali za mitaa, na tunajua mamlaka hizi za serikali za mitaa tupo watu wa serikali kuu na serikali za mitaa. Mfano, katika wilaya tunakuwa na mkuu wa wilaya, tuna dasi, lakini katika wilaya hiyo unakuta kuna mwenyekiti wa halmashauri pamoja na mkurugenzi na timu yake. Hawa wote wapo katika wilaya na ni pande mbili, moja wakiwa upande serikali za mitaa na wengine wakiwa serikali kuu. Sasa wajibu wao ni upi na namna gani wanaweza kufanya vizuri katika mahusiano yao? Tunajaribu kuwafundisha, mojawapo ikiwa ni namna gani wanaweza kufanya kazi vizuri. Shukrani sana kwa masimulizi ya taarifa hiyo Nuhu Kasim Stima kutokea kwa mkoani Katavi
Mtazamaji, tuendelee kusalia huko mkoani Katavi ambako mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA imeendesha mafunzo ya siku 2 kwa wakulima na wafanyabiashara wa mbolea katika halmashauri ya wilaya Tanganyika mkoani Katavi, yakilenga kuongeza uelewa kuhusu matumizi sahihi na uhifadhi bora wa mbolea. Rajabu Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii. Semina hiyo iliyotolewa kufuatia ombi la mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Busweru kwa TFRA imepokelewa kwa mikono miwili na wakulima pamoja na wafanyabiashara wa mbolea, wakiahidi kwenda kutumia elimu waliyopata kwa kuleta matokeo chanya, hasa kujua viwango vya utumiaji wa mbolea na faida za mbolea. Unapozitumia kwa wakati sahihi na kwa muda mwafaka unapata faida kuliko yule ambaye hajatumia. Kwa hivi tumeona namna ambavyo semina imetolewa ni elimu nzuri, imetupanua, tumeelewa vizuri. Ukitumia vizuri faida ipo, ila pia usipoitumia unapata hasara, unatumia muda mwingi na nguvu nyingi na mali nyingi lakini mapato kidogo. Ila ukitumia mbolea unakuwa na utumiaji mzuri, hasa kujua mbolea ipi ya kupandia, mbolea ipi ya kukuzia na mbolea ipi ya kuzalishia. Kupitia mafunzo hayo, wauzaji wa mbolea wameshauriwa kuepuka kuuza mbolea kwa kufungua mifuko, yani kupima, kuhakikisha wanahifadhi mbolea katika maeneo safi na salama, kuepusha kuganda, huku wakulima wakitakiwa kuhusisha mabwana shamba ili kupata ushauri sahihi wa matumizi ya mbolea kulingana na hali ya udongo. Sisi kama mamlaka tuna matarajio kwamba tutaongeza idadi ya wafanyabiashara wa mbolea na hasa katika maeneo ya pembezoni kama huku Tanganyika ambako huwa kuna na changamoto ya mawakala. Kwa hiyo wakulima watanufaika katika nyanja mbili, kwa maana ya kufanya biashara, lakini pia hiyo elimu itawasaidia kuzalisha kwa tija. Msisitizo wa serikali ya wilaya Tanganyika pamoja na kuiomba TFRA kuendelea kutoa mafunzo zaidi ni kuona mafunzo hayo yanatumiwa vizuri ili kuchochea kilimo chenye tija. Tunapata mvua za kutosha Tanganyika. Kuna maeneo ukame unakisika na uzalishaji unakosekana. Sasa tulio kwenye eneo hili ambao kuna neema ya Mwenyezi Mungu, tunapopata mafunzo haya tuyatumie vizuri. Na sisi kama serikali ya wilaya tutaendelea kutengeneza fursa kama hii ili mafunzo haya badala kusafiri kwenda mbali Mbeya, kwenda Tabora, wao ndio wasafiri kuja hapa kwetu kuja kutufundisha. Tutafanya hivyo kwa hawa watu wa mbolea TFRA, lakini tutafanya hivyo kwa watu wa mbegu, tutafanya hivyo kwa watu wa viuatilifu, ili wakulima wetu na ninyi wajasiriamali wa leo wa kesho na kutwa msipate shida. Naam, shukrani sana Rajabu Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Katavi. Mkoani Mara, wafugaji wa samaki kwa kutumia vizimba mkoani Mara wametakiwa kuongeza uwezo wa uzalishaji wa samaki kutokana na uhitaji na uwepo wa soko la uhakika na lenye ushindani, hali itakayosaidia kutengeneza fursa nyingi za ajira kwa vijana. Kwa mara nyingine tena namkaribisha Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa. Hayo yamebainishwa na afisa biashara mkoa wa Mara Gambare Timotheo. Amesema kutokana na uhitaji mkubwa wa samaki katika soko la ndani na nje ya nchi, bado uwekezaji umekuwa ni mdogo, hivyo ni wajibu wa wafugaji hao kuongeza jitihada za uzalishaji wa samaki kupitia mfumo wa vizimba. Soko la samaki hasa tilapia ndani ya nchi ni soko kubwa sana. Yaani uwekezaji tuliofanya hapa pamoja na uvunaji unaofanyika ndani ya Ziwa Victoria haujakizi mahitaji wa samaki ndani ya nchi. Kwa maana hiyo soko tulionalo ndani ya Musoma lenyewe limekuwa ni soko toshelevu, lakini vile vile tuna wadau ambao wanafanya biashara hii ya samaki, kwa maana wanaongeza thamani, wanagandisha samaki hawa na wanawasafirisha nje ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo imekuwa ni fursa chanya kwao, kwa sababu wana uhakika wa kupata samaki, lakini pia wana uhakika wa kulisha soko. Kwa hiyo uhakika wa soko upo kwa sababu pia uhitaji ni mkubwa. Kwa upande wao, baadhi ya wafugaji wa samaki katika mwalo wa Kastamu wamesema bado ipo hali ya wateja imekuwa na mwamko mdogo kwa wakazi wa maeneo hayo, wakiomba serikali kuingilia kati kwa kutafuta wafanyabiashara wa nje ya mkoa huo. Ya soko kwa mkoa wa Mara kwa kweli ni sio kwamba ni kubwa sana, kwa sababu unakuta wanauzia wateja, lakini wateja ni wale wale wa siku zote. Lakini pia kwa sisi wanaofuga, tunajisha kufuga samaki, inakuwa ni vizuri zaidi tukapata wateja wengi ambao wanatoka nje ya mkoa. Kidogo na changamoto kwa sisi tunaofanya biashara hii, wateja ni wale siku zote, yani wakija wanakuja wanaotoka majumbani kwao wadogo sana.
Aidha, vijana hao wameelezea idadi ya samaki wanaofugwa katika mwalo huo ambao hivi sasa wamefikia hatua ya kuvunwa, wakiomba ushirikiano na wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa upande wetu na vizimba 25. Vyenye samaki sasa hivi iko vizimba 18. Jumla ya samaki waliopo ni 700,000. Wakubwa 400,000, wadogo 350,000. Matarajio yetu ya kuvuna hadi sasa tunavuna. Tumeanza mwezi wa 8 mwaka jana. Sasa bado tunaendelea kuvuna. Soko la samaki tunauzia hapa Resti. Kuna wengine tunasafirisha tunapeleka mikoani. Ombi langu kwa serikali, tukao tunaomba waweze kututangazia biashara ya ufugaji wa samaki ndani ya mkoa wa Mara na kutangazia katika mikoa ya nje ya mkoa huu wa Mara. Na maana kwamba endapo wakitangaza tukashirikiana nao, tunaweza kupata wateja wengi na wafugaji wawekezaji katika ziwa wanaweza kuwa wengi zaidi. Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara. Na kwa taarifa hiyo inatufanya kufika tamati ya kapu la habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata wasaa wa kupoza kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi tu na nikuombe mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako kufuatilia Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Mahasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa. Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, tumerejea tena mtazamaji, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika kapu la habari, na kwa wewe ambaye pengine kama ndiyo kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni kapu la habari, ambapo hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuziangazia zile taarifa ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama zilivyoandaliwa naye Nukasi Mustima. Mtazamaji wa Mahasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Baraza la mawaziri nchini Zimbabwe limeidhinisha rasimu ya sheria ambayo itamruhusu Rais Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 83 kuongeza muda wake wa kukaa madarakani hadi angalau 2030. Marais wangechaguliwa na wabunge badala ya kura ya moja kwa moja, na anaweza kuhudumu kwa muda usiozidi mihula miwili ya miaka 7 badala ya mihula ya sasa ya miaka 5 chini ya mapendekezo hayo. Waziri wa sheria Ziambi alisema mashauriano ya umma yatafanyika kabla ya mswada huo kuelekea bungeni kwa mjadala, ambapo mabunge yote mawili yanaongozwa na chama tawala cha ZANU-PF. Mnangagwa ambaye aliingia madarakani kwa muda wa kwanza mwaka 2017 baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Robert Mugabe, alishinda uchaguzi wa urais mwaka uliofuata na muhula wa pili 2023, ingawa matokeo yalipingwa. Katika kura ya maoni iliyofanyika miaka 13 iliyopita, Wazimbabwe walipigia kura kwa wingi katiba mpya ambayo ilianzisha ukomo wa mihula ya uraisi, wakati ung'ang'anizi wa Mugabe madarakani ulionekana kuimarika, ambapo aliongoza nchi hiyo tangu uhuru mwaka 1980. Kwingineko, duru za habari zimetoa ripoti iliyotokana na picha za satellite na ushuhuda rasmi ambao umefichua kuwepo kwa kambi ya siri nchini Ethiopia kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa maelfu ya wapiganaji wa RSF ambao wanapigana na jeshi nchini Sudan.
Kwa mujibu wa uchunguzi wa shirika moja la habari kuhusu picha za satellite na kebo ya kidiplomasia, kambi hiyo iko katika eneo la mbali la Benishangul Gumuz nchini Ethiopia, kilomita 32 kutoka eneo la mpaka wa Sudan na kilomita 101 kutoka bwawa la Grand Ethiopian Renaissance. Vyanzo vinne ikiwa ni pamoja na afisa mkuu wa serikali ya Ethiopia vimeliambia shirika hilo la habari kwamba mapema Januari eneo hilo lilipokea wapiganaji wapatao 4,300 kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi. Picha za satellite zinaonyesha upanuzi mkubwa wa kambi hiyo katika eneo lenye misitu la wilaya ya Mingi katika wiki za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mahema zaidi ya 440 na ujenzi wa kituo cha kudhibiti ndege zisizo na rubani katika uwanja wa ndege wa karibu na Sosa. Taarifa ya kidiplomasia ya mwezi Novemba mwaka 2025 ilitaja kambi hiyo kuwa na uwezo wa kubeba wapiganaji 10,000 na kuongeza kwamba shughuli za kambi hiyo zilianza Oktoba baada ya kuwasili magari kadhaa ya Land Cruiser na malori makubwa. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Maafisa wa mkoa wa Kharkiv nchini Ukraine wamesema mashambulizi ya anga ya usiku kucha ya Urusi yamesababisha vifo vya takriban watu 4 wakiwemo watoto wadogo 3 katika eneo hilo kaskazini mashariki nchini humo. Afisa wa eneo hilo Ole Snegubov amesema wavulana wawili wote wenye umri wa miaka 2 na msichana wa mwaka 1 na mwanaume wa miaka 34 walifariki baada ya ndege isiyo na rubani kushambulia nyumba yao, na kuongeza kuwa mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 35 na mwanamke mwingine mwenye umri wa miaka 73 walijeruhiwa katika shambulizi hilo. Snegubov: shambulio la anga la Urusi linatokea wakati ambapo Moscow ikifanya mashambulizi mapya baada ya kuasitisha kwa wiki moja, ambapo rais wa Marekani Donald Trump amemtaka Vladimir Putin azingatie msimu wa baridi kali unaoendelea nchini Ukraine. Bohodukhiv, kaskazini magharibi mwa mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv nchini Ukraine, imekuwa ikishambuliwa karibu kila siku na Urusi katika siku za hivi karibuni, ambapo itakumbukwa kuwa Urusi ilianzisha mashambulizi nchini Ukraine mnamo Februari 2022. Nuhu Stima, Mahasin TV. Naam, shukrani sana Nuhu Kasim Stima kwa masimulizi ya taarifa hizo ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Na mpaka kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina la ziada hapa katika kapu la habari, lakini kabla ya kuhitimisha, tujikumbushe miongoni mwa machache katika mengi ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo. Watumiaji wa barabara za Mtongani Kunduchi, Mkwajuni na Kigamboni mkoani Dar es Salaam watarajia kuondokana na changamoto ya mafuriko kufuatia ujenzi wa madaraja 5 makubwa yanayojengwa na TANROADS. Wafugaji 16 jamii ya Kimaasai wapandishwa kizimbani na kusomewa makosa 16 ikiwemo kuchoma nyumba za wakulima huko mkoani Manyara. Na katika rubaa kimataifa, watu 3 wafariki dunia kufuatia mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine. Naam, mtazamaji wa Mahasin TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada hapa katika kapu la habari, ambapo muda wote ulikuwa na Zuberi Mgani ya kupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Nuhu Kasim Stima ambaye amekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakie tu wakati mwema, lakini kabla nikuage nikukumbushe tu kwamba ikiwa kama umepotea njia, basi si vibaya kurudi nyuma na kuanza tena upya. Huenda utarudi ukiwa imara zaidi. Nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia channel namba 455 katika kisimbuzi cha Azam Mahasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Nikuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo. Billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Kwa siku ya leo, matarajio yetu ni kwamba maeneo machache ya magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Kwa maeneo ya kati mwa nchi, nyanda juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla.
Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wote wa pwani ya Bahari ya Hindi pamoja na Ziwa Victoria. Kwa maeneo ya Ziwa Tanganyika, Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya nyanda juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanazunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya kati mwa nchi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Lindi na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda juu kaskazini mashariki pamoja na pwani yetu ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.